This is... Samasha. Yes? Unanisikia? Cheki. Kwa strategy kabisa. Wakitoka hivi, sisi tuna shift hapa. Sawa. Zoom in kabisa. Cross. Anaongelea hiyo. Cartoon, Nicolive, eh? Boss. Oh, sawa, kuna piga sawa. Sawa, ndio la kuja kuzuia hapa. Hai, zarudi kidogo, sawa, sio na mimi hapo. Lakini huo. Ndio kwa kidogo zao katoka. Sote ni maua sana. Rudi kwa gari nakuja. Lakini sasa unajua wanaongelea, aongelee hiyo. Alafu. Tashika backpack kuja hivi. Pote mpaka ikipanda pale. 57 minutes. Fuerte tu. Cheki, huina. Kuja.